Eh? Yani wale malaika wote ambao kwa mbinguni wewe ndio mama yao. Nipe chai ambayo ulikuwa umeniambia kama lazima nini? Ni wangu kama umekasirishwa huko. Hebu nipe chai bwana. Basi. Patricia. Sawa na mwambiaje huyo? Wale na hiyo acha nini. Nikazungumze naye. Unaonekana uko sawa. Kuna shida gani? Bana sina shida. Niko sawa tu. Na hivi mume wangu, siku mbili hujaonekana hapa. Umekuwa kazini au umekuwa wapi? Rehema, nilikueleza yale ambayo nilikuta. Sidhani kama unaweza kuyavumilia kwa sababu ni zaidi ya mambo. Maana ni maajabu katika maisha yangu, sijawahi pitia yale ambayo nimepitia saa hizi, na naona kama mashaka yanaharibia kabisa. Nitakuvumilia manake venye nilikupata ama venye tulianza maisha na saa hizi ni tofauti. Kwa hivyo ni lipi nisiloweza kulivumilia na huo muda wote venye tumekaa pamoja? Rehema, nilikutana na msichana mmoja hivi siku mbili zilizopita. Alikuwa anaitwa Patricia. Na kama mwanamume yoyote wa kawaida ule kama nijitetee kwake. Na nisifiche ule usimba ambao kuna nia kwangu. Lakini matokeo yake ni kwamba Patricia hakuwa ni binadamu wa kawaida, Patricia alikuwa ni jini. Hivi baada ya wewe kujitetea kwake then akakubaliana na wewe, ndio maana yake ukakuja kujua kwamba si binadamu? Tulikuwa tunazungumza vizuri mpaka nikamwambia tukutane kwenye mkahawa mmoja pale Matayos unaitwa Don Fauza. Kwa hivyo mkaenda kuongelea biashara, kikazi, ama ilikuwa maongezo yenu yalikuwa yanahusiana na nini? Hatukuwezewa kufika hotelini na kukutana na Patricia. Bali vile ambavyo nilitoka pale ambapo tuliachana na Patricia, mimi kufika nyumbani. Hapa. Nikakupata kwanza wewe. Ukiona umekaa hapa umetulia, nikakugombeza kidogo. Kumbe sikuwa najua kwamba sio wewe, ilikuwa ni Patricia. Nilimpata amechukua umbo ambao ni wako. Patricia alikuwa amejigeuza kuwa wewe kabisa. Kwa hiyo nilikuwa namgombeza nikijua kama namgombeza mke wangu. Manake ulienda mbio huko juu nikishindwa ni nini kimekutoroza kupanya kukubwa nini? Kwa hivyo ulikuwa unatoroka Patricia? Ni kweli. Nilikuwa namtoroka Patricia kwa sababu Patricia alikuwa ni jini. Oh, so mume wangu kuokota wasichana hivi? Hautosheki na mimi? Rehema, nabidi nikuambie ukweli kwa sababu maisha yangu kwa sasa yamekuwa kwenye shida. Na siku zote mficha uchi hazai. Okay, niambia ukweli gani huo? Na nimetaka nikueleze kwamba hakuna siku hata moja ambayo nimekuwa mwanamume ambaye ni wa kweli kwa mke wake. Nimekuwa mwanamume ambaye alikuwa anadanga na anafanya vitu ambavyo havifai katika familia yake. Kwa hiyo mimi naomba kwamba kwanza kabisa unisamehe. Alafu cha pili naomba unisaidie. Nikusaidie na nini? Kuchongoza wasichana? Patricia, nilipokuwa nakimbia nikakutana tena na yeye, lakini amekuchukua umbo mwingine. Na akanichukua akanipeleka kwa nyumba ambayo haieleweki kabisa. Nyumba ina mashetani, nyumba ina swimi, nini, ina milio ambayo nyimbo ambayo hazieleweki. Yaani, oh my god. So hizo siku mbili umekuwa na mwanamke mwingine huko aitwaye Patricia, jini yani inamaanisha. Sio mwanamke vile ambavyo nafikiria. Rehema,
Isitoshe, Patricia amenipatia kazi ya kufanya. Kazi? Kwa hivyo yeye ni mwalimu amekupea homework ama kazi gani? Hivi, hivi kwa ukifikiria Rehema huu unasikia uchungu? Nimekuambia amenipatia kazi ya kufanya na kazi gani? Niambie basi, kama unataka nikusaidie nitakusaidia. Sio usiponiambie mimi nitajua aje. Niambie. Cha ajabu ni kwamba nikikwambia nilipewa ilani ya kwamba nitaomba nikiambia mtu yoyote ama nikitoboa siri nitawawa, sitakuwa na uzima tena. Na nisipomfanyia kazi yake ambayo amekuwa ameitaka, wallahi alikuwa sababu kwamba hata nipatia amani katika maisha yangu. Kwa hiyo mke wangu nimechanganyikiwa hivi nilivyo hata nisielewi kabisa. Tangu lini mume wangu umeanza kunificha kitu? Umeanza kuficha siri kwa mama, naona kama unisaidia hata yani nikamwone ni je. Hapana, wewe niambie ni nini? Nitakusaidia mume wangu. Niambie. Acha niende nikamwone je. Acha nikuulize swali moja. Ukiniambia utauawa, je, ukiambia jeje? Hautauawa? Njoo uniambie. Dadangu, habari yako? Za kushinda. Na umeingiaje humu? Oh, pole. Mimi naitwa Rehema, mimi ndio mke wa Abunery. Hivyo unajulikana kama nani? Abunery namjua. Nimekuja tu kujulia hali, niendelee hapa nyumbani. Oh, si tuko sawa, si tunaishi vizuri na mume wangu. Hivi kuna tatizo, unaonekana kuwa mnyonge sana. Abunery ameenda wapi? Ametoka tu kidogo kwenda kutembelea rafiki yake, lakini dakika chache atakuwa ameshaingia hapa. Hivi mnafanya na Abunery kazi ama unamjua kivipi? Mimi ni rafiki yake na kuna kazi amepewa afanye. Amefanya hiyo kazi? Hapana, kuna kazi ameniambia kuwa kuna mtu amempea kufanya kazi, lakini hajaniambia kazi yote kabisa. Na umwambie hiyo kazi ambayo amepewa kufanya asiambie mtu yeyote, na hata wewe amekwambia usidhubutu kumwambia mtu yeyote kuhusu kazi. Mimi hajaniambia hiyo kazi, nakueleza hivi, nimejaribu kumuulizia ni kazi gani, hajanijibu kabisa, amekataa katakata. Na asijaribu kumwambia mtu yeyote, maana Patricia ana uwezo kushinda binadamu wa kawaida. Mkidhubutu nitawaua nyote. Kutuua? Kwani wewe ni nani? Mimi ni Patricia. Patricia? Sasa hii mambo ya shamba, naenda hivyo nili, sasa nitashinda tu hapa kwa nyumba nimekaa. Abunery, na sijui sasa hapo kwa wanawake ya kwa hapa. Pesa hakuna kwa mfuko. Mwanaume mzima, niko na sijui tipo 50. Sasa. Kwa mambo yetu ya shamba. DJ. Hivi Abunery. Kwanza leo kwanza nilikuwa nakuongelea. Sasa hizi nimekaa hapa na zungumza kwa akili. Karibu kitu. Sasa kuna nini? Bwana hata mimi sina amani, yani siwezi nikakaa.
Una amani ya kibana. Nakumbia nakujia wewe. Nimekaa, nimeshinda tu hapo kwa boma. Wewe ningoja kwa sababu ile story yako. Ile story yetu nashangaa. Ienda vipi? Ile ya shamba? Eh. Na mazuri eh? Ndugu yangu. Yaani hata naona ni heri tusizungumzie maneno ya shamba. Ah, Abunery tena umeenda wapi? Maneno ya shamba ndiye atafanya hata vile unastarehe hivi ile siku katuachanisha hapo mrembo ukapata mrembo. Wewe. Huyo msichana ameniletea matatizo makubwa. Yapi hayo tena? Huyo msichana sio binadamu wa kawaida. Ni jini. Msichana ni jini. Na vile alikuwa mrembo hivyo. Wewe unaangalia urembo tu. Mimi nilifuata urembo nikampata kwa nyumbani kwangu tayari. Anaitwa Patricia. Patricia yule mmoja yule anatoka pale karibu na forest eh? Yule pale chini. Na yule huyo tuliambiwa alienda Mombasa. Kwani alikuwa ni huyo? Patricia alienda Mombasa. Akarudi sije akafa. Ah, hapana. Saizi anarudi ananisumbua vibaya sana. Hapana, hapana. Patricia haezi kuaga dunia hivyo. Patricia yuko Nairobi. Yuko Mombasa. Kwa hivyo mimi nakaa nikijua Patricia alipotelea Mombasa, mimi namngoja na vumilia hata sina mke, najua bibi yangu anarudi. Alafu naambia Patricia alikufa. Kama huna mke na unasubiri Patricia, basi utakuwa muhuni ambaye muhuni kwa herufi kubwa baba. Sasa fanya hivi bro. Mimi nataka unisaidie. Unipatie idea yote nifanye kile chochote kile ambacho maybe inaweza kufanya Patricia achane na maisha yangu. Yaani niwe huru kabisa. Sasa Abunery, hapo ikifika mambo kwa wa mashetani, nitakusaidia vipi mimi mwenyewe hata sina hela? Sina dai wewe rafiki yangu jamani. Wewe rafiki yangu lakini Abunery, mambo ya shetani nitakusaidia vipi? Abunery mimi nimekasirika. Basi jui nifanya nini? Mambo ya shamba imeenda hivi. Sasa hizi unaambia nikupe ushauri. Nitakusaidia na nini sasa? Awe hata basi ni kama utanisaidia sasa. Kitu naweza kusaidia tu kuambiwa achane na mambo ya wanawake. Sawa, sawa. Mimi nakusaidia kwa yako, wewe unisaidie kwa yangu. Hapana. Ah, sawa. Acha niondoke. Tutafanya shughuli. Ah, asante. Acha niondoke, niende zangu. Tutasaidiana baadaye kwa hiyo. Abunery, ungebaki tutafute suluhu. Sitaki. Hebu nisaidie, sawa, nenda. Kwani u Patricia? Mimi nimekaa hapa na ngoja mwanamke wa kuoa kuweka kwenye hii. So kwa hivyo mimi nitabaki hivi. Ati Patricia liko. Abunery huyo. Ama anaharibika. Anawaka amemuharibu. Ama ni bibi yake. Anaweza kuwa mwenda hali. Kwa sasa hata sina pa kwenda. China from Abunery Comedies. My name is Francis Barasa. I'm from Abunery Comedies. Yeah, Patricia. Winnie Wanzala from Abunery Comedy. Yeah, and right about now we're shooting a movie. This the third episode of Patricia, the horror movie. I'm telling you, it's cooking. It's cooking. Go to our channel, eh? Don't forget to subscribe. Tungoje kuambiwa. End up with your name. Thanks. Go there. Thank you so much. We love you. Okay, thank you guys. I'm Mr. JJ, the manager. Ooh.